umwamini, anahitaji uamini kazi ya msalaba. Na ndio maana nilikwambia juzi ya kwamba Wakorintho wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 18, nguvu ya msalaba kwao ni upuzi, kwetu sisi ni nguvu. Haleluya! Ni nguvu na uzima kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini. Hatujasema wote mvae misalaba mje nayo hapa. No. Msalaba ukae ndani. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wote hapa tuseme tubebe misalaba hapa. Si kanisa halitatosha mwinje hapa. Tutaiweka wapi? Kila mtu abebe misalaba na kuja nayo wewe. Sasa kanisa litatosha. Halo? Imani. Mwambie mwenzio unamwamini Yesu. Umeokoka? Umeokoka? Na mtu aliyeamini, aliyeokokwa hawezi kuminywa na mapepo. Kuna neno anachosema, hawezi kulamba na machoka. Leo watu wanalamba na machoka kwa sababu wamekubaliana na matendo yao, wamekubaliana na miungu ya nyumbani. Mimi nilipoenda nyumbani kama jamani, mimi nimeshaokoka, ni mtu mzima, kwa hiyo mniache. Tunapika pombe ngambia za kwenu, mimi hazipo. Mzee amefariki, sisi tuweke kichwa tupige upana, ngambia kapige upara wenu, wa kwangu hamna. Watu nakutenga, nitenge. Kwani ukinitenga shida iko wapi? Kwani nyinyi hamnikubali hapa? Bwana Yesu asifiwe. Shida utanikataa. Sasa hata nikija kwako sitakaa. Marafiki wengi, ndugu wengi. Haleluya. Tumpigie Yesu makofi kama unaelewa. Tengwa na watu, usitengwe na Yesu. Sikiza hiyo pointi. Tengwa na watu, usitengwe na nani? Watu wengi wanaogopa kutengwa na watu. Acha nitengwe na watu, Yesu atanikubali tu kwa jina la Yesu. Maana yeye yupo tayari kwa ajili yangu. Yeye alibeba aibu yangu. Nilipotoka kwenye matope wewe kuwepo. Ila Yesu ndiye anajua. Ndio maana unapotaka kufuatilia mtu, fuatilia underground yake, aliokoka je, yukoje, mwalimu wake ni nani, baba yake ni nani, anaendaje. Wengi hawajui.